ambaye imedhulumu watu kwa maneno ya nominations ni ODM. Tunataka tujue kwa nini hii ODM ati wewe paka ukue na damu ya Odinga ndio upate ticket. Ati wewe senator wa hapa Siaya ni ndugu ya Raila. Woman representative wa Kisumu ni dada ya Raila. Ukienda yule mtu ambaye amechaguliwa Iala ni mtoto wa Raila. Nominated senator kule katika Senate ni shemeji ya Raila. Sasa MCA sijui ni mtoto sijui ya nani ya ndugu ya Raila. Hiyo maneno sisi tunasema enough is. Mimi nataka mfuke ba, mtoke kwa hii minyororo, mjikomboe. Mimi Raila alikuwa amefika kule Western akashika Waluya. Waluya walikuwa naimba tu Raila, lakini ilihitaji kijana mmoja ambaye anaweza muambia maneno vile mimi namwambia. Mimi ndio nilisimama kwa jamii ya Waluya nikaambia Waluya tumepiga kura huku mara mingi tunapoteza, this time round tupigie William Ruto. Sasa hivi Waluya wako kwa serikali kwa sababu mimi niliwapatia mwelekeo. Nimekuja hapa Nyanza. Hatuwezi kombolewa kule kwa Waluya na jirani wetu wanaumia. Mimi nataka pia ninyi mkuje katika chama tawala, chama cha UDA.